Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mfuko wa fidia kwa wafanyakazi yani WCFO umetangaza rasmi kupunguza kiwango cha tozo kwa waajiri wa sekta binafsi kutoka 1% hadi 0.6 kuanzia michango ya Julai mwaka huu, ikiwa ni punguzo la 40% ili kuboresha mazingira ya biashara. Hayo yamebainishwa jijini Dar es Salaam na mkurugenzi mtendaji wa WCF Dr. John Mduma, ambapo amesema marekebisho hayo yanafuatia uamuzi wa bunge ambalo lilipitisha kiwango hicho cha tozo kwa sekta binafsi. Waajiri wa sekta binafsi walikuwa wanatozwa na mfuko kutoka 1% ya mapato ya waajiriwa wao kuja 0.6% ya hayo mapato. Sasa hiyo ndio msingi wa kukutana na sisi hapa leo. Lakini pamoja na haya, kitu gani kimefanya sisi tukawaita leo? Marekebisho haya ya tozo yamepitishwa na bunge letu tukufu lililomalizika hivi karibuni mwezi Juni. Sasa waajiri na wadau wengine wamekuwa wakiulizia ni namna gani mabadiliko haya yanaanza kutekelezwa. Kwa hiyo tulivyoanza kupata wingi wa maswali haya, tukaona basi ni vema tukalifafanua jambo hili mbele ya waandishi wa habari ili muweze kulisambaza zaidi na kuleta uelewa wa pamoja katika waajiri wa sekta binafsi na umma wa Tanzania kwa ujumla. Tuliona tulifanya hili kama msisitizo tu wa mabadiliko haya kwa sababu viongozi wetu, hasa waziri mwenye dhamana ya kazi na ajira Mheshimiwa Jenista Mahagama, alishalizungumzia, ila tukaona kwamba kwa vile bado tunaendelea kupokea maswali, basi ni vema tukatumia forum hii mkatufikishia huu ujumbe kwa upana wake ili kusudi tuweze kuwa tunasoma kwenye peji moja. Sasa ndugu wanahabari, tarehe 1 mwezi Julai mwaka huu, kile kiwango ambacho sekta binafsi ilikuwa inapaswa kutozwa na mfuko cha 1% ya mapato ya waajiriwa wao kimeshushwa na kuwa 0.6%, na mabadiliko haya yanaanza kwa michango ambayo wanapaswa kuileta kwenye mfuko ya mwezi huu ambao unaelekea kukingoni, mwezi wa Julai mwaka 2021. Sasa tuliona ni vema tukawawahi waajiriwa hawa ili kusudi waweze kupata taarifa hii, wale ambao walikuwa hawajapata hiyo taarifa, kwamba kuanzia sasa mwezi huu ambao wanapaswa kuanza kuwa wameleta michango yao, basi wanaileta wakitumia hiki kikokotoo cha 0.6% ya mapato ya wafanyakazi wao. Hilo nilipenda tulisisitize vizuri ili kusudi yale ambayo yalikuwa yameshatangazwa na viongozi wetu yazidi kusambaa kwa zaidi. Sasa madhumuni ya kupunguza kikoto hiki au ile kitozo ambayo ilikuwa inatozwa ya 1% ni yanaweza yakaelezewa katika mambo matano yafuatayo. La kwanza, kwa kupunguza kile ambacho mwajiri alikuwa anapaswa kuchangia kwenye mfuko wa hifadhi, mfuko wa fidia ya wafanyakazi kutoka 1% mpaka 0.6%, basi ile hela yake ambayo alikuwa anaitumia kule basi inabaki kwa ajili ya matumizi yake ya uzalishaji wa shughuli alizokuwa anazifanya. Kwa hiyo kuna upungufu, kuna kupunguziwa mzigo kwa namna fulani ambayo alikuwa anaubeba mwajiri wakati anachangia kiwango cha 1% na sasa anachangia kiwango kile cha 0.6%. Mabadiliko haya ni utekelezaji wa serikali wa ule mpango ambao serikali iliupitisha unaojulikana kwa jina maarufu la blueprint, ambapo imeelekeza kwamba tozo ambazo ni kubwa zianze kufikiriwa na kuangaliwa, zirudishwe chini kidogo ili kutoa relief kwa sekta ili iweze kuzalisha kwa vizuri na kwa kasi zaidi. Hii itasaidia kufanya mazingira bora ya ufanyaji biashara na uwekezaji katika taifa letu. Kwa hiyo tunatekeleza in a way, kwa kutekeleza haya tunatekeleza in a way ule mpango wa blueprint. La pili ni kwamba katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 imeelekezwa pia kwamba taasisi hizi za umma ziendelee kuboresha mifumo yao, including masuala ya tozo, ili kuleta wahueni kwa mwajiri na waajiriwa, na pia kuboresha maslahi ya waajiriwa. Sasa sisi katika kutekeleza hili tunakuwa tuko pamoja, tuna comply na ile azma nzima ya Chama cha Mapinduzi katika kuleta mazingira bora ya wawekezaji wetu. Na lingine la tatu ni kuendelea kuleta mahusiano mazuri kati ya mfuko wetu, mfuko wa fidia kwa wafanyakazi na waajiriwa, ambao ndio wadau wetu wa kwanza katika swala hili la kuleta michango. Na tunaamini kwamba matokeo ya kufanya hivi ni kuongeza utekelezaji wa sheria wa hiari, kwa sababu sasa mzigo umekuwa mchache kwa waajiriwa, kwa waajiri. Lakini pia kwa kufanya hivi ni kwamba tunashiriki moja kwa moja nasi katika kuchangia uchumi ambao ni uchumi wa viwanda, kwa maana sasa waajiri wetu watakuwa wana mzigo mchache katika gharama zao za uzalishaji. Kwa kulifanya hili, matokeo ni kwamba wengi watakapokuwa wamejiunga na mfuko basi watachangia kulingana na taratibu hizi mpya ambavyo tumezizungumza hapa, na hii itawezesha sasa kuingia mikataba ambayo inakuwa endelevu kule na waajiri wao, ambayo itafanya ikitokea tatizo kwa waajiriwa basi mfuko wetu unaweza kuwatendea kuwapa fidia zile ambazo zimeelezwa kisheria. Na katika kufanya hili tunachangia ukuaji wa uchumi na kuondoa umaskini kwa wale ambao wangeshindwa kuchangiwa fidia na mfuko, kwa sababu watakuwa nje ya huo utaratibu wa kisheria. Ujumbe mwingine katika hili ambao nilitaka uwafikie wananchi na hasa waajiriwa pia ni kwamba japo tumepunguza kiwango ambacho mwajiri wa sekta binafsi anachangia kwenye mfuko, mafao ambayo mfuko unatoa kwa waajiriwa yanabaki vile vile, yataendelea kutekelezwa kama yalivyo kwenye kanuni za sheria ya mfuko wa fidia kwa wafanyakazi, kanuni za mwaka 2016. Hizo zitabaki kama zilivyo, kwa sababu tuliona ili pia tuliweka bayana isikaonekana kwamba kwa kupunguza kiwango kile ambacho waajiri wanatozwa basi na mafao ambayo tunayatoa yatakuwa yamepungua. Hili tumejihakikishia kiutaalamu kwamba kwa kufanya hivyo bado mfuko utaendelea kuwa ni endelevu na utaweza kutimiza majukumu yake pale ambapo mwajiriwa atapata kuugua, uajali au kupata kufa akiwa katika kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa kazi yake. Sasa kwa kumalizia tu, mchakato huu umepitia sehemu nyingi, lakini nipende kuwashukuru wenzetu wa Chama cha Waajiri Tanzania ATE kwa kushirikiana nasi, na pia Chama cha Shirikisho la Waajiri, Shirikisho la Wafanyakazi, Chama Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi Tanzania, yani TUKTA, nao pia walikuwa na role katika kuangalia tunafikia mwafaka katika jambo hili. Lakini zaidi hasa ninapenda kuishukuru serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuelekeza kwamba mfuko ujitathmini na uweze kutoa uahueni kwa sekta binafsi, na hivyo kukubali kwamba kuelekeza kwamba kile kiwango cha 1% ya mapato ya wafanyakazi ambacho kilichokuwa kinatozwa kwa na mfuko kutoka kwa ajiri wa sekta binafsi sasa kipunguzwe kiwe ni 6%, na 0.6%.